Ni kwamba Wafaransa wamegawanyika kuhusu marufuku ya vazi la buibui au kanzu katika shule za sekondari baada ya amri ya Waziri wa elimu kuanza kutekelezwa Jumatatu hii kwenye siku ya kwanza ya msimu mpya wa masomo nchini humo. Serikali inadai inatekeleza sheria ya mwaka 1905 ya kutenganisha masala ya dini na serikali, huku Wafaransa wengi hasa Waislamu wakisema ni uonevu na ubaguzi, wakitoa hoja kwamba mavazi hayo si alama za Uislamu. Abdul Shakur Abud anaarifu zaidi. Maafisa wa serikali ya Ufaransa na wakuu wa zaidi ya shule 500 walianza kutekeleza marufuku mpya ya kuvaa buibui kwa wanawake na kanzu kwa wanaume katika shule za sekondari wakati wanafunzi walipoanza kurudi shule kote nchini jana Jumatatu. Wanafunzi wengi waliozungumza na vyombo vya habari wanasema serikali inapoteza wakati kushughulikia mambo ambayo hayana muhimu kwa wakati huu na kuacha masuala muhimu yanayohitaji kutatuliwa. Manel alimshindikiza dadake Yara wa darasa la 11, anasema kuna mambo mengi muhimu kama unyanyasaji unaoendelea shuleni. Plus important comme le harcèlement scolaire par exemple. Mwaka jana watoto wengi walijiua kwa sababu ya kunyanyaswa. Na kwa hakika hakuna hatua zilizochukuliwa kama kuadhibu wanafunzi na kadhalika. Kwa hivyo ninadhani kuna maswali muhimu zaidi ambayo yanahitajika kutatuliwa kuliko suala la nguo. Ninadhani ni jambo la aibu. Rais Emmanuel Macron alitetea uamuzi huo uliochukuliwa na waziri wake wa elimu Gabriel Attal alipokuwa anazungumza katika kipindi cha YouTube mashuhuri cha Hugo Decrypt, akisema hawataruhusu kamwe ukiukaji wa amri hiyo. Nous vivons dans nos sociétés aussi avec une minorité. Tunaishi katika jamii ambayo hata wale walio wachache, kuna baadhi yao wanaogeuza swala la dini kukaidi msingi wa jamii yetu, ile ya kutofuatilia misingi yoyote ya kidini. Uamuzi huu wa kutekeleza sheria hiyo ya mwaka 1905 umezusha mjadala mkali nchini, ambapo wafuasi wa mrengo wa kulia wakiunga mkono, huku wanasiasa wa mrengo wa kushoto na wasomi wakikosoa na kusema amri itazidisha unyanyapaa dhidi ya Waislamu. Ange Defeo, mwana sosiolojia wa Ufaransa, anasema anadhani serikali ina lengo la kuzusha utata ambao utazusha hasira miongoni mwa jamii ya Ufaransa. Je pense que le gouvernement en fait son but. Zaidi ya mambo yote itawaumiza zaidi Waislamu kwa ujumla. Kwa mara nyingine tena watahisi wanalengwa na kutengwa kwa sababu ya imani zao za kidini, na hiyo ni hatari. Mwaka 2004 serikali ilipiga marufuku wasichana kuvaa hijab shuleni na alama zote za kidini. Wanafunzi wengi wanahisi buibui ni aina moja tu ya nguo na sio alama ya Uislamu. Je trouve que c'est genre un peu osé parce que c'est un. Mimi nadhani kwa sehemu fulani inavuka mpaka, kwa sababu ni nguo, tunaweza kuvaa kama nguo nyinginezo kila siku. Kwa hakika sio nguo ya kidini. Mimi nadhani haijabidi kupiga marufuku nguo hii. Chama kikuu cha walimu wa shule sekondari Saint Fansu kinatoa wito kwa Wafaransa kutopatia umuhimu swala hilo na badala yake kushughulikia matatizo mengine ya shule kama vile ukosefu wa elimu na vifaa vya kutosha. Huku kwenye mitandao ya kijamii wanafunzi wa Kiislamu wanabadilishana mawazo juu ya kuvaa nguo ndefu kama mbadala wa buibui. Abdul Shakur Abud, Sauti ya America.